Yes, baada ya kushinda goli nne dhidi ya Friends Rangers, timu ya Yanga, timu ya wananchi, katika ule mchezo wa kirafiki iliyocheza, leo tena inakwenda kukipiga katika mchezo mwingine wa kirafiki na wa mwisho kabla ya kuja kuingia katika ligi kuu, lakini katika mchezo wake wa kimataifa. Inacheza na timu gani basi? Ni Pan African ambayo ipo ikicheza daraja la kwanza. Cha kwanza kabisa cha kufanya wewe ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kufahamu sasa matokeo yanakuwa vipi, yanakuaje. Ukiangalia mechi hapa ikiwa inaendelea, timu hii hapa na kikosi cha Yanga kikiwa tayari kimeshatoka, na wewe unatakiwa ukifahamu sasa kipi ambacho kinaendelea kucheza sasa hivi. Young African Sports Club leo kikosi dhidi ya Pan African, golini yupo Ramadhani Kabwele, lakini namba mbili yupo Juma Abdul, namba tatu yupo Jafari Mohamedi, namba nne yupo Ali Mtoni, namba tano yupo Mustafa, lakini namba sita yupo Papil Chishimbi, lakini namba saba yupo Mapinduzi Barama, namba nane yupo Gustava Simon, lakini namba tisa yupo Molinga, yes, namba kumi yupo Kalengo, na namba kumi na moja yupo Deus Kaseke. Lakini wachezaji wa akiba yupo nani basi? Yupo Shikalo, Lothi, Muharami, Ngasa, Balinya, Makapu, Saidi, Musa Bigrimana, Adam Kiondo, yule Adam Kiondo yule chini ya umri wa miaka 20, Vincent Pasco pia wa chini ya umri wa miaka 20, na Isa Bilali chini ya umri wa miaka 20. Unadhani mechi hii itaishaje? Basi wewe, kikubwa ni kuendelea kuwa na sisi, kwa sababu tunahakikisha tunakupa kile unachostahili. Cha kufanya subscribe YouTube channel yetu na uendelee kupata matokeo yote pindi ambapo yanakuwa yamejili. Lakini kingine cha kufanya ni kulike, kusubscribe na kushare video zetu tunazokuwa tumekuletea YouTube yetu. Karibu na asante.